Nakulani? Nakulani? Amanduma. So now we are having our lunch. Arrowroot and tea. Strong tea. Sema strong tea. Ruby, unakula nini mama? Sema chai. Chai kwa api? Unyo chai? Chukua chai mama. Serusha hii ndani. Aba ne. Na kunywa chai. Chukua chai kunywa. Zisi mkate. Na deep in. Hivo. Hey, good girl. Na chai. Meisha. Oh. Uko ongeze ingine. Damn. Damn. Ru. Mama. Mm. Misha. Ni poisha ingine na poa. Ruby, ndaka nini? Yes. Yes. Ruby, nafanya nini? Kula, kula mama. Kula. Eat. Mbaka chai? Niangalie. Mbaka ni? Chai. Ruby.